إنما الأعمال بالنيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعلنا من أهل السنة، أحمد الله العلي القدير رب العرش الكريم الذي يسر لنا هذا اللقاء بمشائخنا الكرام وإخواننا وأخواتنا وأمهاتنا في هذا الجمع المبارك. أسأل الله رب العرش الكريم بمنه وفضله وإحسانه كما أن جمعنا هنا أن يجمعنا يوم لا ظل إلا ظله، إنه أرحم الراحمين وأجود الأجودين. ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema kiongozi wa umma kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametuwafikisha kuweza kukutana katika uwanja huu kwa pamoja na mashehe zetu, ndugu zetu, dada zetu, mama zetu. Tunamuomba Allah kama ambavyo alivyotukutanisha hapa kwa rehema zake na taufiki yake na huruma zake, tunamuomba Allah awe mwenye kutuweka chini ya kivuli chake siku ya kiyama kwa huruma zake na taufiki yake, kwani yeye Allah anaitikia dua za waja wake. Allahumma amin. Ndugu zangu katika imani, rawa al-Imam Malik fi Muwatta min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma عن النبي عليه الصلاة والسلام فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى أن الله عز وجل سينادي يوم القيامة أين المتجالسين فيا اليوم أظلهم يوم لا ظل إلا ظله. ndugu zangu katika imani, siku ya kiyama katika hadithi iliyopokelewa na Imam Malik, hadithi ya sahaba wa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Ibn Abbas, na yeye amemsikia mtume sallallahu alayhi wasallam na bwana mtume akipokea kutoka kwa Allah kwamba Allah atanadi siku ya kiyama kwa kusema aina almutajalisina fiya, wako wapi wale ambao waliketi kwa ajili yangu. ndugu zangu katika imani, katika mkusanyiko wetu huu wa leo na wajana na wajuzi, kuna watu wametoka maeneo mbalimbali, wametoka katika nchi mbalimbali, wako walotoka Kongo, wako walotoka Uganda, wako walotoka Kenya, walotoka Rwanda, walotoka Tanzania, na wametoka maeneo tofauti, na yote haya wametoka kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola wao. ndugu zangu katika imani, watu hawakujali jua, hawakujali mambo yao ambayo yaliokuwa yamewashughulisha, na katika nchi zote wametoka katika mikoa mbalimbali, yote haya wakitarajia radhi za Allah tabaraka wa taala. ewe Mola wetu, kwa huruma zako tunakuomba utupe rehema zako, tujaalie ewe Mola wetu kila yule ambaye aliyekuja kwa kutafuta radhi zako, ewe Allah mhurumie, msame makosa yake, tukutanishe ewe Mola wetu na kipenzi chako mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. ikhwani wa ahbabi fillah,
ama maudhui yetu ya leo kwa ndugu zetu ambao wamenipangia, ambao waliona maudhui ambao nilikuwa nimeizungumza, wakasema Sheikh Hamza izungumze maudhui ile, na mimi nimeona ni munasaba niizungumze, kwa sababu ndugu zetu mashehe zangu mbalimbali wamezungumza maudhui nzuri, na mimi nimeona nichangie hii ambao ndugu zangu walokuwa wameniomba. Na yenyewe ndugu zangu katika imani, ihdhar an yashkuka ahadun ila Allah. Maudhui yangu ya leo kwa muda wangu huu ni kwamba ogopa, ogopa mtu yoyote akushtakie kwa Allah. Katika maisha yako yote unaoishi, ogopa sana mwanadamu mwenzio akushtakie kwa Allah. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja amepewa nafasi yake ya kuishi katika ulimwengu huu, lakini ogopa katika maisha yako kwa rasilimali alokuwa amekupa Allah tabaraka wa taala kuishi katika ulimwengu huu. Ogopa sana mwanadamu mwenzio akushtakie kwa Allah. Na huu ni wasia, wasia adhim wa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ndugu zangu katika iman, rawa al-Imam al-Bukhari fi sahihi min hadith Ibn Abbas أن النبي صلى الله عليه وسلم حين بعث معاذ ابن جبل إلى اليمن وكتمتم محمد صلى الله عليه وسلم أنمتم معاذ ابن جبل كويندا يمن كبليك الدعوة دعوة التوحيد يا واتكم تنبوا الله يا أمكم كبال الله. Alivomtuma mtume Muhammad sallam Muadh kwenda Yemen, mtume anamsindikiza Muadh. Muadh yuko juu ya kipando na amiri jeshi mkuu kipenzi wa Allah, anatembea akishika kamba za mnyama wa Muadh, anamwambia ya Muadh, ewe Muadh, لعلي لا ألقاك بعد عام هذا. ابن معاذ هو عند مواجهة وانغو ميمي ناويوي كما يكوب مزيتو أمباو نوكتوما يدعوة، لكني هو عند ابن معاذ ميمي ناويوي إكاوانديو safari ya mwisho na mkutano wa mwisho tusionane tena. Fabaka Muadh, Muadh akalia kilio kikubwa, kwa sababu anajua hapa ndipo ambapo hatoonana tena katika mgongo wa ardhi na mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Thumma awsahu biwasaya, kisha mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam akamuusia Muadh jumla ya wasia, wa khatamaha biqauli, kisha mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam akahitimisha wasia ule kwa kumwambia Muadh, ya Muadh, ewe Muadh, wattaqi da'wata al-mazlum, ogopa sana dua ya yule ambaye aliyekuwa amedhulumiwa. Fa innahu laysa bainaha wa baina Allah hijab, dua ile haina pazia baina yake yeye yule ambaye aliyedhulumiwa na Mola wake, haina pazia. Ndugu yangu katika iman, aina al-adl, uadilifu uko wapi? عندما تدمر حياة غيرك
wakati ambapo wewe unaishi katika mgongo ardhi, unaangamiza maisha ya mtu mwingine. Watanamu bikuli rahati wa saada, unalala hali ya kwamba una furaha, moyo wako mweupe, hauna dhiki, hauna taabu. Fi hina man damartuhu wa hatamant qalba la yanamu, unavunja moyo ndugu yako Muislam mwenzio. La yanamu wallah, yule uliyemdhulumu halali hapati usingizi. Wa ainuhu, na jicho lake, malia bidumu, yamejaa machozi. Wewe Muislam, unapata wapi ujasiri wa kulala usingizi wako hali ya kwamba umemdhulumu, umemtenza nguvu ndugu yako Muislamu? Upi uadilifu ndugu yangu katika imani? Falhayat la tastahiq bi an tanamu wa qalbu ghayrak yahtariq bi sababik, maisha haya ambayo tunaoishi ya muda mfupi mno katika mgongo wa ardhi hayastahiki kabisa wewe Muislam uwe una furaha, uwe una amani, hali ya kwamba moyo wa ndugu yako unaungua kwa sababu yako. Intabih, zinduka, zinduka sana. Min da'wati al-maksur, kwa dua yule ambaye wewe ni sababu ya kumuumiza. Wa huwa yuraddid bil alam, na yeye anarudia kila wakati akitamka maneno haya, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ogopa sana mtu ambaye kila wakati anatamka maneno haya, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ndugu yangu, la takunu sababan fi qahri ahad, wewe usiwe sababu katika maisha haya ya ulimwengu unamtenza ndugu yako nguvu kwa nafasi ambayo wewe Allah aliyokuwa amekupa. Wewe usiwe sababu, fayadhillu tuwali umrihi, maisha yake yote ambayo yanapita yamejaa maumivu, tabu, dhiki ambayo inamsonga katika moyo wake kila ambapo. Kulama atat sayratuk, kila kiampita jambo watu wanakutaja wewe, ambaye wewe ni sababu ya kumwangamiza, wewe ni sababu ya kumkosesha furaha na amani, wewe ni sababu ya kumtoa machozi. Ikija jina lako, mtu yule ananyoosha kidole chake akielekeza mbinguni, anasema hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ndugu yangu Muislamu, ihdhar min da'wati ulaika alladhina laysa lahum illa Allah, ogopa sana dua yule mtu ambaye mnyonge hana sehemu ya kwenda kumshtakia kwa maumivu alokuwa nayo, kwa yale ambayo wewe ni sababu ulomfanyia wewe ya kumfanya akose amani, akose furaha. Hana mtu wa kwenda kumshtakia, ima kwenda mahakamani, kwenda serikalini, kwenda kwenye viongozi wa dini au kwenda popote, bali mtu yule anaona hana wasita, hana mtu wa kumtetea. Mtu yule anaelekeza maumivu yake, anaelekeza kilio chake kwa mfalme wa falme ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Ogopa sana ndugu yangu katika imani, mtu ambaye anakushtakia kwa Allah. Ndugu yangu katika imani, miongoni mwao ambao leo hawana pa kwenda kupeleka kilio chao, hawana sehemu ila kwa Mola wao, al-amil al-miskin alladhi akalta ajrahu, miongoni mwao ni wale ambao mfanyakazi uliomwajiri ukampa ajira, ukamtumikisha
kisha wewe ukaenda kula haki yake. Hana pa kwenda kusema. Umechukua mali yake. Umemdhulumu katika haki yake. Unafurahi kwa nguvu uliokuwa nayo. Mtu yule hana la kusema. Anaelekea nyumbani kwake. Anakwenda kumshtakia Allah. Ogopa sana mali ya yule ambaye unamtenza nguvu. Anakula, unakula haramu, unakula moto, lakini wewe ndugu yangu hujali katika hilo. Lakini sio hivyo tu ndugu yangu katika imani. Wa zawjatun dhaifa. Wako wangapi katika jamii ambayo tunaoishi wanawadhulumu wake zao kwa sababu ya unyonge walokuwa nao wake zao. Mtu inawezekana amemuoa mwanamke akamzalisha watoto wawili watatu, baba yake amekufa, kaka yake amekufa, kisha mtu yule akaona kwamba mwanamke huyu baada ya kumzalisha watoto atakwenda wapi, akaamua kwa wanaume na urijali anavyodhani yeye akamtenza nguvu mwanamke kama yule. Wa zawjatun dhaifa, mwanamke ambaye ni dhaifu, alati ahantaha, wewe mwanamume unamfanyia khiana asubuhi na jioni kwa sababu tu unamuona mwanamke yule ni mnyonge, ni dhaifu, hana pa kwenda. Ndugu yangu, huenda mwanamke yule akanyamaza akakuangalia, lakini akawa hana la kusema, lakini ana mtetezi ambaye mtetezi yule ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kumbuka ndugu yangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam alivomuomba Allah akasema, ewe Allah inni uharij haqqi dhaifaini, ewe Mola wangu nakushtakia haki ya wanyonge wawili, aliyatimu wal mar'a, yatima ambe hana baba wala mama, hajui aende wapi, lakini nakushtakia ewe Mola wangu, chukua uadilifu wa kumtetea mwanamke ambaye amedhulumiwa na mume wake kwa unyonge anaofanyiwa. Ndugu yangu katika imani, ogopa dua ya mwanamke ambaye unayemdhulumu ndani ya nyumba yako. Ihdhar an yashkuka ahadun ila Allah. Ogopa sana dua yule ambaye anayekushtakia kwa Allah. Wal akh, na ndugu yako unaoishi naye, lakini ndugu huyu ghasabtuhu mirathuhu, umepokonya haki yake na mirathi yake na mali aliyomwandikia Allah, wewe ukaamua kuitumia mali ya mirathi kwa nguvu ukijua hana pa kwenda, lakini mtu yule ana Mola wake. Ndugu yangu, wajari alladhi itadaita ala ardhihi, hata jirani ambao unaoishi naye, jirani yako unaishi naye awe Muislam asiwe Muislam, ogopa sana kuchukua ardhi yake, kuvunja mipaka kwa ajili ya kwenda kumdhulumu. Ogopa sana, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la yazalu Jibril yusini biljari hatta dhanantu annahu sayawrithu, hakuacha Jibril kunipa wasia juu ya haki za ujirani mpaka nikadhani kwamba jirani huenda akawa mwenye kurithi. Ogopa sana ndugu yangu katika imani. Unaweza rubama nimta anta lailatuk, unaweza wewe kwa dhulma ya aina yote ambayo wewe umekwenda kuifanya, unalala raha mustarehe, huna hofu na Mola wako, hujui dhulma uliokuwa umeifanya, unakwenda kulala usingizi wako. Lakini ndugu yangu katika imani, waqama watawadda fadaa bidua Nuhu alayhi salatu wassalam, yule ambaye uliyemdhulumu usingizi umemruka, anakwenda kutawadha kisha anakwenda kumuomba Allah, wakati wewe unakoroma yeye anakwenda kumuomba Allah dua ya Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam. Maneno matatu tu
أني مغلوب فانتصر. إيوا مولا وانغو نيمي ظلميوا لنصورو. دوا هي ندوغو زانك تكايماني. فتلقى الله سبحانه دعوة المظلوم. الله أنا يبكيا وأصدر أمره للملائكة أن ينصر عبده. الله أنا أمرش ملائكة ومنصورو مجاواكي. ندوغو يانغو كتك إيمان. أوغوبا سانا دوا يا يولي أمباي ألي ظلميوا. ما سلف رضوان الله عليهم وجوام ولكوا متانغوليا ولكوا نوغوبا سانا واندوكا تكاولي موينغو وانا فينيونغو فياواتو جو ياو بالي سي حتى وانا دم بالي حتى ونياما. أبو درداء رضي الله عنه وارضاه أبو درداء الصحابة ومتو محمد صلى الله عليه وسلم ندوغو يانغو كتك إيماني كان عند أبي درداء جمل. أبو درداء ألكو أن أنغمية يحتضر أنا كريب يكو فأملالا فأمسكه أكيندا أكمشيك أنغمية يولي وقال يا أيها البير إيوه أنغمية إيوه مياما أنغمية لا تخاصمني عند ربك تفضلي أسندي كنشتكي ميمي كمولا واكو أنا مبيا أنغمية أسندي كنشتكي كمولا واكو فإني لم أكن أحملك فوق طاقتك والله ميمي سكواهي ككوبا مزيغو وكبيبا مزيغو أمباو ويوليكوا هنا ووزوكو بيبا ngamia mnyama anaogopa asije kusimamishwa mbele ya mahakama ya Allah kuulizwa kwa nini ngamia ulimbebesha mzigo uliokuwa mkubwa mzigo ambao yeye ngamia alikuwa hana uwezo wa kubeba. Subhanallah, hadha khaif min dhanbi al-ba'ir, huyo anaogopa dhambi ya mnyama. Fama balu هؤلاء الذين يظنون قلوب العباد ذبي ولا أمباو دائما ما يشياو كوزي نيويو زوات ويما كذيك نكوزي واتو تو نا الله أمسما داني قرآن والذين يظنون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا ولا أمباو ونكواوذي وأوميني وأومي نأوميني ونواكي كتك مامبو أمبايو واو هوا جايفانيا هاوات ومشكوا ذنبي إلي وكوا كوبا مبيلي الله. ندقو يانغو كتك إيمان ترودي توانغالي متمويتو محمدين متمويتو محمدين صلى الله عليه وسلم علي وتهذر شذيبي ما صحابة ينسجاني ويشكتك أرضه كأداب نحشمة ونفاسي أمبا يؤمت ألقوا أبي بيوا. روى الإمام مسلم من حديث أبي مسعود عقبة ابن عامر نقزانك كتك إيماني أنا سيما هوي أبو مسعود كنت أضرب غراما لي بالصوت نلكوا نمشيك فيمبو نكأنزا كمبيجا كيجانا متومو وكيومي كفانيا مكوسا نكتشكوا فيمبو نكأنزا كمبيجا فسمعت صوتا من خلفي وكاتي نمبيجا نكسكي صوتي نيوما يانغو فلم أفهم صوتي من الغضب سكويسي يولي أنا إنيتا نناني كوا سبابو نمغذبيكا. فلما دنا مني ألفصوغيا كريبو يانغو فقال اعلم يا أبا مسعود فهموا إيه أبو مسعود فإذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم kuangalia namona anayeniambia maneno haya si mwingine bali ni mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
قال اعلم يا أبا مسعود أن الله عز وجل أقدر عليك منك. اعلم يا أبا مسعود أن الله أقدر عليك منك على هذا الغلام. وسنا نغوفو يكم بيجا كم تنزا نغوفو كنفاس لك ونايو. فهم الله أنا وازو مكبوة wakukufanya anavyojua kufanya ye Allah kushinda wewe ulivyokuwa na nguvu juu ya ukijana. قلت يا رسول الله لا أظلم مملوكا أبدا. يا رسول الله maisha yangu tena yote siwezi nikampiga mtumwa yoyote. يا رسول الله هو حر لوجه الله. ewe mtume wa Allah nimemwachilia huru kwa nafasi ambayo nilokuwa nayo nampa uhuru wake. Kwa nini ndugu zangu? Anafundishwa na Mtume sallam. Wewe yule ambaye unayemtenza nguvu kwa nafasi uliokuwa nayo katika ardhi hii, jua kwamba Allah ana nguvu kubwa sana ya kukufanya vile ambavyo wewe hutarajii. Ihdha thumma ihdha an yashkuka ahadun ila Allah. Ogopa sana ndugu yangu mtu yoyote akushtakie kwa Allah. Ogopa sana. Miongoni mwa masahaba ambao walimshtakia Allah kwa dhulma ambayo walofanyiwa, miongoni mwao Saad ibn Abi Waqas, ahad wa ashara المبشرين في الجنة. ننفهم نيوت سعد ابن أبي وقاص أمباي أنا سيما أنا أول العرب رميت السهم في سبيل الله. ميمي نيو مانزو كروشا مشاري كتكنجي يا الله. أمباي أمي بشري وبيبو أكيبيتا كتكنجونغو أرضي. Watu wote wakimuona akipita wanasema Saad min ahli janna, kwa sababu ya bishara aloipata ya pepo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, shaka ahli Kufa wakati wa utawala wa khalifa Umar ibn al-Khattab alimfanya Saad ibn Abi Waqas kuwa gavana katika mji wa Iraq unaoitwa Kufa. Zamani Iraq ilikuwa inafahamika katika miji miwili, Kufa na Basra. Sasa huyu alikuwa ni mtawala katika jimbo la Kufa, Saad ibn Abi Waqas. Shaka ahli Kufa Saadan ila Umar, wakatoka baadhi ya watu wakaenda kwa Umar kwenda kumshtakia kuhusu uadilifu kwamba Saad ibn Abi Waqas kiongozi wetu wa Kufa ni mtu mwenye matatizo moja mbili tatu. Faazalahu Umar, akamtoa kwenye uongozi ule. Lakini kwa uadilifu wa Umar, wastaamala alaihim Ammara, akamfanya Ammar ibn Yasir kuwa mbadala wa Saad ibn Abi Waqas. Kisha akamwita Saad akamwambia maneno. Kwanza fashakau hatta dhakaru annahu la yuhsinu salli, wakataja maneno mengi sana. Miongoni mwa mambo wakasema, huyu bwana katika swala hajui kuswali vizuri. Umar akamwambia, ya Aba Ishaq, ewe Abu Ishaq, ilikuwa kuni ya Saad, haulai yazamuna annaka la tuhsin salli, hawa watu wa mji wa Kufa wanashtaki kwamba wewe uswali vizuri, miongoni mashtaka yao. Faqala Abu Ishaq, akasema Saad, wallahi ama ana wallahi fa inni kuntu usalli bihim salata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wameyasema mengi, lakini
ewe amiri almu'minin, nilikuwa nawaswalisha hawa swala ile hasa aloifundisha mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Umar fa arsala ma'ahu rajulan au rijalan ila Kufa. Umar akamtuma Saad pamoja na watu kwenda kuchukua yale ambayo yaliokuwa yamedaiwa. Anasema Anas fasala anhu ahl Kufa. Ujumbe ukafika katika mji wa Kufa. Wakaanza kuuliza, jamani mnasemaje kuhusu Saad? Fayuthina alayhi khaira. Wanaambia Saad alikuwa mtu mwema sana. Alikuwa kiongozi aliyekuwa mzuri, alikuwa kiongozi aliyekuwa mwema sana. Anasema hatta dakhala masjid li bani Abs. Wakaingia katika msikiti wa bani Abs. Fawajada rajulu minhum yuqalu Usama ibn Qatada yukanna Aba Saad. Mji mzima wa Kufa wakiingia msikitini, wakienda vijiweni, wakienda wapi, wanauliza hebu tupe habari ya Saad. Wanasema alikuwa mtu khairi, mtu mwema. Wakaingia katika moja ya misikiti ya bani Abs. Jamani mnasemaje kuhusu Saad? Wakasema Saad, akasimama bwana mmoja anaitwa Usama ibn Qatada yukanna Aba Saad. Akasema nataka tuwape habari ya Saad, tukupeni habari ya Saad. Ipi? Akasema maneno haya, kana la yasiru bisaria. Huyu siku zote katika kutoka kwenda katika jihadi, kwenda nje anavutua moro, alikuwa yanabaki. Ya kazi yake ni kuamrisha tu, wala yaksim bisawiya. Lakini inapokuwa mali katika baiti mali, hagawi kwa uadilifu, anagawa anavotaka yeye. Hana uadilifu. Wala yaadilu bilqadilla. Anapotoa hukumu, hatoi hukumu kwa uadilifu. Kamsingizia Saad, kamvunjia heshima yake, kamfanyia khiana. Saad ni mmoja katika watu waliobashiriwa pepo. Anaona amevunjiwa heshima yake. Alichosema ni nini? Allahumma in kana abduka hadha qama riya was-sum'a. Ewe Allah, ikiwa huyu ambaye ananisingizia mimi amesimama kwa ajili ya kujionyesha kwa watu, amesimama kwa kunidhalilisha, kwa kunisingizia uongo, fa'atil umra. Mola wangu nakuomba mpe umri mrefu sana, aishi miaka mingi sana huyu. Wa'atil fakara, lakini mpe ufukara. Wa'aridhu bil fitan, mola wangu usimtoe roho yake huyu mpa kwanza umfitinishe sana, umfitinishe mola wangu. Ndugu zangu katika imani, baada ya dua hii, wakana baada idha suila, Allah kampa umri mrefu, akampa ufakiri. Ikawa baada ya hapo anaanza kudhalilika katika mgongo wa ardhi, akiulizwa we mbona katika hali hii, akikuta watoto wa kike anakwenda kuwakamata, anakwenda kuwakimbilia, anaulizwa kwa nini unafanya hivi. Ana sheikhun kabir, mimi ni mtu mzima sana. Asawabati da'watu Saad. Haya yote yametokana na dua niliombewa na Saad ibn Abi Waqqas. Nini ndugu zangu? Ihdhar, ogopa ayashkuka ahadun ila Allah. Mtu akushtakie kwa Allah. Kulikuwa kuna mwanamke mmoja anaitwa Arwa bint Uyais. Huyu mwanamke na yeye yalimkuta yaliyomkuta. Na yeye mwanamke huyu alikwenda kufanya khiana, akaenda kumshtaki sahaba wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sa'id ibn Yazid, wa huwa ahadun ashara
المبشرين في الجنة. نايه هيو alikuwa miongoni mwa wale ambao waliobashiriwa pepo katika mgongo wa ardhi. Mwanamke huyu ndugu zangu katika imani da'at ala Sa'id ibn Yazid annahu akhadha shay'an min ardhiha. Alikwenda kwa Marwan ibn al-Hakam khalifa akasema Sa'id ibn Yazid amenidhulumu amekwenda kuchukua sehemu ya ardhi yangu akidai kwamba ni ya kwake. Sa'id ibn Yazid akaitwa na Marwan ibn al-Hakam anaulizwa kwa nini wewe umechukua mali ardhi ya mwanamke huyu. Ndugu zangu na dada zangu katika imani alichojibu ana kuntu akhudhu min ardhiha shay'an بعد الذي سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم سيوازي حتى siku moja nikadhulumu mali ya mtu yoyote baada ya kumsikia mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم. Marwan ibn al-Hakam anamwambia wama sami'ta min rasul الله صلى الله عليه وسلم umemsikia je mtume tupe habari mtume anasemaje. Faqala Sa'id ibn Yazid nimemsikia mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema man akhadha shibran min ardhin dhulma, yoyote yule ambaye atakayechukua shibri moja ya mali kwa dhulma tuwiqahu ila sab'i ardhin, Allah siku ya kiyama atambebesha ardhi saba katika shingo yake. Marwan ibn al-Hakam akasema la uridu bayina baada hadha, sitaki tena ushahidi baada ya hili. Baada ya hapo kujua kwamba mwanamke yule amemsingizia Sa'id ibn Yazid yule sahaba wa mtume na yeye ni mmoja katika wale ambao waliobashiriwa pepo katika mgongo ahadu ashara المبشرين في الجنة. نايي alinyanyua mikono yake kumuelekea Mola wake akatamka maneno haya Allahumma in kanat kadhiba, ewe Mola wangu ikiwa mwanamke huyu amesimama amenifadhehesha ni muongo ewe Mola wangu fa'ammi basaraha, ewe Mola wangu mpe upofu kwanza mpe upofu. Lakini sio hivyo tu ya Allah, waktuluha fi ardhiha, mtoe roho yake mfisha Mola wangu mwanamke huyu katika ardhi yake ile ile. Baada ya muda ndugu zangu katika imani fama matat hatta dhahaba basaraha, hakufa mwanamke yule isipokuwa kwanza Allah alimpa upofu. Allah alimpa upofu lakini haikutosha. Thumma baina hiya tamshi fi ardhiha, alivyokuwa anatembea katika ardhi yake ile ile aliyomsingizia ndugu yake katika imani, anatembea akiwa kipofu macho yameondoka, idh waqa'at ala hufra famatat, akaingia katika shimo pale pale malakul mauti akamtoa roho yake. Kwa nini? Ihdha an yashkuka ahadun ila Allah, ogopa sana dua yule ambaye anemshtakia Allah. Kafa katika hali ile, kwanza kipofu, mbili kafa akiingia katika shimo. Kwa nini ndugu zangu? Allah hata siku ya kiyama Allah hatowapa udhuru wale ambao waliwadhulumu watu ima katika mali au heshima au chochote. Allah anasema yauma la yanfa'u dhalimin ma'adhiratuhum, Allah subhana hatowapa udhuru wale ambao ni madhalim waloishi katika mgongo wa ardhi kwa dhulma. Lakini sio hivyo tu, wala humul la'na, watu hawa na la'na
walopewa na Allah. Laana ndugu zangu, sio mtu anavyosema ah fulani kavuliwa nguo na baba yake au mama yake, fulani kadha huyu ndo wazimu. Laana maana yake at-tard wal ibad wa rahmatillah, kufukuzwa kuwa mbali na rehema ya Allah. Kila yule dhalim anaishi katika mgongo ardhi, asipotubia anakuwa chini ya laana ya Allah. Ataishi vipi muislamu katika mgongo ardhi, hali ya kwamba kuna watu wana vinyongo na yeye, kuna watu wana vinyongo na yeye? Tahadhari ndugu yangu katika imani, usikubali kwenda kwa Allah ukiwa una vinyongo na ndugu zako katika imani. Wala humsuu dar, mafikio yao ni mabaya zaidi siku ya kiyama. Na yote mnafahamu jinsi gani Allah subhanahu anavyosema ndani ya Qur'ani, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimin innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Wala usidhani kwamba Allah subhanahu ameghafilika kwa wale madhalim jinsi gani wanaoishi katika mgongo wa ardhi. Innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, Allah anawachelewesha, anawapa muhula, lakini siku hiyo ambao kila mmoja anahitajia, kila mmoja anahitajia. Wa anatil wujuhu lilhayy alqayyum wa qad khaba man hamala dhulma, siku ya kiyama ambao watu wanatoka katika matumbo ya kaburi, kila mmoja ya rabbi nafsi nafsi nafsi, hajui mtu anaelekea wapi, ametoka wapi, kila mmoja ya rabbi nafsi nafsi nafsi. Lakini siku hiyo wa anatil wujuhu lilhayy alqayyum, nyoyo zote zinaelekea kwa Allah kwa hofu, mtu hajui itakuwaje siku hiyo. Ya Rabbi nafsi nafsi nafsi, waqad khaba man hamala dhulma, wamekula hasara wale ambao waliokwenda kwa Allah, wamekwenda na dhulma juu ya ndugu zao katika imani. Niwapeni kisa ndugu zangu katika imani ambacho kimetokea katika mgongo huu wa ardhi. Kanatil mar'atu tamshi ma'a zawjiha fi shari', mwanamke mmoja anatembea na mume wake wakiwa katika barabara, wanakwenda wanafurahi, wameshikana mikono, wenyewe wanakwenda wanafurahi na maisha yao. Wanapishana na mzee mmoja, indahu maradhi ar-ri'ash, mzee yule ana maradhi anatemeka kidogo. Wanafika karibu yao, ghafla yule mzee kaweka mguu kwenye maji, yakaruka maji yale yakamwagikia yule mwanamke. Kwa bahati mbaya mzee mgonjwa hana mtu, afanye nini? Akamgeukia yule mwanamke, dada yangu nisame, mimi mgonjwa. Mwanamke yule kwa sababu tu ana mumewe, anamuona ana nguvu, anampenda, akamsogelea katika uso wake, akamkalipia kwa maneno yaliyokuwa makali. Wakati anamalizia kumkalipia, tahamaki mumewe naye akaonyesha ushujaa na ghera na wivu, akampiga mwanamume yule, mzee yule, konde mpaka chini. Yule mzee anaamka, alipize alipize. Alivogeuka ghafla anamwangalia, akaona nguvu zake si nguvu za yule kijana, hata kujimwamba fai hatoweza kurudisha kisasi. Kwa nini? Anamwona kijana ana nguvu kumshinda yeye. Mzee akainama akatamka maneno, la yusmi illa, hakuna yote alisikia maneno yale. Wakamsonya, wakaondoka wameshikana mikono kwa mapenzi. Tahamaki nyumba yao ipo karibu, mwanaume anafungua mlango, anapanda juu, anafika ngazi ya mwisho, anaporomoka, anapiga kichwa na mauti yanamkuta. Mwanamke yule anapiga kelele, anasema yule mzee ni sahir, chawi yule, kamsemea mume wangu maneno yalopelekea maneno yale kumfanyia sihiri mume wangu mpaka mauti yamemkuta. Watu wanajumuika, wakenda wakamfuata yule mzee, wakampiga pingu, wakampeleka kwa kadhi. Kadhi anauliza
wewe mzee umemua kwa sihiri mume wa huyu mama? Anasema hapana, mimi sijawahi kufanya mambo ya shirki na Allah ni kinga ya shirki. Imekuwaje? Anaambia kadhi, kama unavyoniona mimi mzee na maradhi ya kutemeka, lakini tatizo ni moja, mguu wangu umeingia kwenye dimbwi, ukampata maji akampata mke ambaye huyu mwanamke. Mwanamke huyu akapiga kelele akanitukana, mume wake akaingia wivu akaonyesha nguvu akanipiga, nikainama nikaamka nikitaka kulipiza kisasi. Falamba nadhartu, nilivyomwangalia nikajua siwezi. Yale maneno niliyosema, Allahumma innahu ra'ani quwwatahu, ewe Mola wangu kijana huyu amenionyesha nguvu zake, fa'arini quwwataka alayhi, na wewe ewe Allah nionyeshe nguvu zako kwake. Nimesema maneno haya tu, kadhi akamwambia yule mzee, anta lasta biqatil, wewe hujaua. Akamgeukia mwanamke yule akamwambia maneno haya, ghara habibuki alayki fasaffa, mume wako ameona wivu kwa kitendo ambacho mzee huyu alichokuwa amekifanya, akaingia wivu wa mapenzi, akaenda akampiga kofi na konde mzee huyu, wa ghara habibuhu alayhi fakatala. Lakini mzee huyu kipenzi chake ambaye ni Allah, na yeye aliingia ghera na wivu. Lakini kupatiliza kwa Allah sio sawa na mpenzi wako. Allah alimuondosha katika ugongo wa ardhi kwa sababu hakumuona kuwa na faida katika ugongo wa ardhi. Yale maneno aliyotamka, ihdhar an yashkuka ahad ila Allah, ni mtu kutahadhari yoyote katika mgongo wa ardhi asije akashtakiwa na mtu kwa Allah. Wewe Muislam, ishi katika mgongo wa ardhi kwa nidhamu, kwa nidhamu, kwa kheri, ukijua leo upo kesho haupo, leo upo kesho haupo. Usikubali kwenda kwa Allah hali ya kwamba una dhulma kwa ndugu zako Waislamu, ima kwa nafasi uliokuwa nayo, ima mali, ima cheo, ima kwa nafasi yoyote ambayo Allah kakupa katika mgongo wa ardhi. Kwa nini? Allah hupokea dua ya wale wanyonge miongoni mwetu. Itakuwaje siku ya kiyama? Na Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man kanat indahu madhlimatu li akhihi falyatahallal minhu, yoyote yule ambaye ana dhulma yoyote kwa ndugu yake Muislamu au kwa mwanadamu mwenzie, basi ajisafishe hapa duniani. Fa innahu laysa thamma dinar wala dirham, siku ya kiyama hakuna kulipana kwa pesa, ima dinari au dirham. Ni mambo mawili tu, zile amali zako ambazo ulizokuwa umezifanya, swala, haji, saumu, kadha wa kadha wa kadha, huchukuliwa wakapewa wale ambao wewe ulikuwa umewatenza nguvu katika mgongo wa ardhi. Umekwisha, umekuwa muflis, huna chochote, huchukuliwa madhambi ya wale ambao wewe uliwadhulumu, ima kwa fitna uliyoifanya juu yao katika mgongo wa ardhi, kwa khiana ambao wewe ulikuwa umewafanyia, kwa mali uliyokuwa umeichukua, kwa kumtenza nguvu ndugu yako Muislamu au yoyote katika mgongo wa ardhi. Inachukuliwa madhambi yao, unapewa wewe. Utakuwa kwenye hali ya namna gani siku ya kiyama? Tahadhari ndugu yangu katika imani, mtu yoyote asije akakushitakia kwa Allah tabaraka wa taala. Tahadhari asije akatelemka malakul mauti kuja kukutoa roho yako hali ya kwamba umejaa dhulma katika nafsi yako. Na Allah anatuambia ndani ya Qur'an, wala utara idh-dhalimuna fi ghamaratil maut, ewe Muhammad, lau kama utawaona
wale madhalimu wakiwa katika sakarati al-maut wal malaika basitu aidihim akhriju anfusakum al-yawm tujzauna adhab al-kubr. Watoeni nafsi zenu kwa tabu, kwa dhiki, kwa kadha, kwa sababu ya dhulma ambazo watu wanawafanyia ndugu zao. Tahadhari ndugu yangu, mama yangu, kwa mtu yoyote kukushtakia kwa Allah tabaraka wa ta'ala. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك والحمد لله. Ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa rasulihi fana Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.